karibu katika shirika la Arusha Society for the Protection of Animals maarufu kama ASPA. Ni shirika linalojihusisha na ustawi wa wanyama, shughuli za ustawi wa wanyama. Tunapatikana mkoa wa Arusha, ndipo ofisi zetu zilipo, lakini kazi za ustawi wa wanyama tunazifanya Tanzania nzima. Ili kuweza kukuza ustawi wa wanyama Tanzania, ASPA imekuwa ikifanya shughuli za elimu na ufikiaji wa jamii ili kuweza kuelimisha na kuhamasisha zaidi jamii za wafugaji ambao ndio kipaumbele tunaofanya nao kazi zaidi katika kukuza ustawi wa wanyama, hasa wale wanyama ambao wako karibu zaidi na wao, ikiwemo wanyama kazi kama punda, lakini wanyama rafiki au wanyama wa ulinzi kama mbwa, ila na paka akisimama kama mnyama rafiki. Moja ya elimu ambayo tunaitoa kwa wengi zaidi ni elimu ya kufahamu kanuni za ufugaji bora, lakini vivyo kufahamu sheria ya ustawi wa wanyama Tanzania, haki za wanyama, mahitaji muhimu ya wanyama, ili jamii iweze kukua ikiwa na tija na ustawi bora katika kuangalia wanyama na kuweza kukuza uchumi na maendeleo katika kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa. Na kwa wafugaji, elimu hii tumeweza kutoa kwa vikundi 63 ambavyo ni vikundi ambavyo viko zaidi ukanda wa kaskazini mwa Arusha, zaidi kaskazini mwa Tanzania, zaidi ikiwa ni mkoa wa Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Na imenufaisha sana wafugaji hawa, si tu kupitia ustawi wa wanyama hasa mnyama punda, lakini hata ustawi wa jamii kwa ujumla, maana elimu hii inaambatana na mafunzo ya ujasiriamali vile vile, kupitia ufugaji bora, kupitia mazingira, kupitia shughuli za kilimo, ili waweze kujali zaidi wanyama wao na ili ustawi wa jamii na pato la mtu mmoja mmoja mpaka hata pato la nchi liweze kuwa. Ila hali kadhalika tunatoa huduma za matibabu kwa wanyama, zaidi punda, mbwa na paka. Na ni kwa sababu hawa ni wanyama ambao katika wanyama wanaofugwa au wanyama wanaoitwa mifugo, wao ustawi wao uko chini sana. Ustawi wao haujaliwi sana. Kwa mfano, wanakuwa na afya ambazo haziridhishi, hawatibiwi, hawapati chanjo maalum, wanapokuwa na vidonda sana sana punda, hawapati matibabu maalum, hawapati support nzuri kutoka kwa wadau, mfugaji, na hata sapoti ya upande wa serikali inakuwa haikidhi mahitaji ya hawa wanyama. Hivyo tumekuwa tukipita katika masoko mbalimbali yanauza nyapunda, kama soko maarufu hapa mkoani Arusha inaitwa Mirongoine, katika kukagua afya za hawa wanyama na kuwasaidia kuwatibu kwa magonjwa ambayo tunakuta wanayo, ikiwemo vidonda vingi sana maeneo ya migongoni, maeneo ya kichwani, maeneo ya kwenye miguu, lakini vile vile hali mbalimbali za afya ikiwemo matatizo kama pepo punda ambayo inashambulia sana punda na inaua sana punda kutokana na uwepo wa vidonda vingi na majeraha, lakini na magonjwa mengineo mengi ambayo yanashambulia hawa wanyama. Ila katika masuala haya tunashirikiana sana na serikali, hasa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, katika kujengea na uwezo juu ya misingi bora ya utunzaji wa mnyama punda, maana gepo nafasi katika mnyama huyu, uelewa wa mnyama huyu ni kubwa sana, hata katika vyuo vya mifugo, katika wataalamu wa mifugo yaani madaktari, gepo ni kubwa sana. Kwa hiyo tunashirikiana katika kuelimishana matibabu sahihi, dawa sahihi, ukamataji sahihi wakati wa kufanya matibabu, ili kila mmoja aweze kuwa huru kumhurumia huyo mnyama na kumtibu na kumpatia kinga iwapo ni chanjo au akiona hali yoyote ya kiafya ambayo inahitaji msaada wa haraka. Lakini elimu pia tunaitoa bado kwa wafugaji juu ya utoaji wa huduma ya kwanza. Wafugaji wengi wanafahamu kutoa huduma ya kwanza kwa mifugo kama ng'ombe, kama mbuzi, kondoo, lakini huduma ya kwanza kwa punda imekuwa ni ngumu kutoa. Na hii ni kwa sababu kidogo biolojia yake au hali yake ya mwili ni tofauti, na dawa zake si nyingi madukani. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa via elimu ya matibabu ya huduma ya kwanza. Endapo punda amepata kidonda, ni vitu gani vitumike katika mfugaji afanye huduma ya kwanza ipi kabla ya kumtafuta mtaalamu wa mifugo, na huduma zingine nyingi za matibabu. Ila pia tumekuwa tukitoa chanjo ya kichaa cha mbwa kwa mbwa na paka, na chanjo hii inakuwa inaandaliwa katika eneo la kijiji fulani au kata fulani, maeneo yote ya Tanzania, kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi na kushirikiana na maafisa mifugo na madaktari wa mifugo nchini Tanzania. Tunafika na kufanya kampeni kubwa ya uchanjaji ambayo inaambatana na elimu na hamasa kupitia shule, kupitia vyuo, kupitia mikutano ya hadhara, ili watu wafahamu madhara ya kichaa cha mbwa ambayo yanadhuru mimea, yanadhuru na viumbe vingine vyenye damu moto akiwemo binadamu.